Abdullah bin Muhammad ibn Humaydi rahimahullahu ta'ala. Katika darasa iliyopita tulizungumzia faslun fi tauhid ar-rububiyya, kipambanuzi kinachobainisha tauhid ya ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoeleza kuwa Sheikh katika tauhid ar-rububiyya hakueleza mambo mengi, bali alitaja adilla zinazoonyesha utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia akabainisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatumia tauhid ar-rububiyya kuelekeza waja wake katika kukiri tauhid al-uluhiyya, ambayo ndio mzozo mkubwa baina ya manabii na watu wao ulitokea, kwa sababu katika tauhid ar-rububiyya hakuna mtu aliyepinga jambo hilo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuumba, mwenye kufisha, mwenye kuhuisha, na ndiye mwenye kuruzuku na kuendesha kila jambo katika ulimwengu. Kwa hiyo hakuna mtu amepinga jambo hilo, bali hata wale waliokanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo wanalikiri katika nafsi zao. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anathubutu kukiri kwamba hakuna muumba wa huu ulimwengu, bali kila mja anakiri jambo hilo. Kwa hiyo leo biidhnillahi ta'ala tutaingia faslun fi tauhid al-uluhiyya, ifradullah bil-ibada, at-tauhid al-ibada. Wakati mwingine inakuja tauhid al-uluhiyya, wakati mwingine inakuja tauhid al-ibada, zote maana ni moja. قال رحمه الله تعالى وهو إخلاص العبادة لله سبحانه وتعالى وحده لا شريك له. توحيد الألوهية نكم فكيش الله سبحانه وتعالى كتك عبادة نكم تكسية عبادهاك الله سبحانه وتعالى يه فكياك بس نكم شركيش نكتو تشوت. فلا يعبد إلا الله وحده هابوديس بكو الله سبحانه وتعالى ولا يدعى إلا هو, wala hakuna anayeombwa na kupelekewa ibada ya dua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Duna ghairihi min almalaika wal nabiyyin wal awliya was salihin wa ghairihim, kuwa ibada ya dua haipelekwi kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana haipelekwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasi na wengineo katika malaika na manabii na mawalii na watu wema, kama ilivyokuwa mushriki wa Quraysh walikuwa wakiabudu vitu mbalimbali. Kuna wale ambao walikuwa wakiabudu malaika, kuna wengine wanaabudu manabii kama an-Nasara wanamwabudu Isa alayhi salam, wengine wanaabudu awliya mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wengine wanaabudu watu wema. Mtu akiwa na amali njema, basi watu baada ya kumzika ama huenda pia wakafanya shirki, wakamweka karibu na msikiti, pengine ndani ya msikiti, kwa sababu kuwa alikuwa mtu mwema. Kwa hiyo wapo ambao wameelekea na kuelekeza ibada zao kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yultaja li kashfi al-dhur illa ilayhi, na wala haelekei, hakimbiliwi katika kuondoa madhara isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala lijalbi alkhair illa ilayhi, wala pia hakimbilii katika kutafuta khairi na kupata khairi isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Maana mje akitaka khairi, basi anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na akitaka kuondosha na shari, basi anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha hivyo utakuwa umekhalifu tauhid al-uluhiyya, bi maana ukamwelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala katika kuondoa madhara yaliyokupata ama kuleta khairi, kama wanavyofanya baada aturuk aldhalla, kuwa wanaelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuepusha na madhara na pia kuletewa khairi. Wala yundharu illa lahu, hayekwi nadhiri isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nadhir ni ibada, kwa hiyo ibada kama hii haiwekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akaweka nadhir lillahi subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la nadhir ameelekeza kuwa
man nadhara an yuti' Allah falyuti'hu, yule ambaye ataweka nadhiri kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala basi amtii, wa man nadhara an ya'siyahu fala yu'si, na yule ambaye ataweka nadhiri kuwa muasi Allah subhanahu wa ta'ala basi asitekeleze nadhiri kama ile ya maasiya. Kwa hiyo nadhiri ya ta'a mtu anaitekeleza, ama ya maasiya mtu afai kuitekeleza nadhiri yake kama ile. Ingawa nadhiri ni kile kitu ambacho mja mwenyewe ni ibada, aina ya ibada ambayo mja amejilazimisha nafsi yake. Sheria haikumkalifisha kuweka jambo hilo, lakini yeye akajiwekea kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akinijalia, wengi wanaweka kwa maslahi ya nafsi zao. Kuwa pengine mtu ana mtu mgonjwa, akaweka nadhiri kuwa mgonjwa wangu akipona basi nitafanya kadha lillah, ambao pia hii ni kosa, kwa sababu ni kama unafanya mukabala baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, akikupa na yeye pia utampa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliye inma yustakhraju min albakhil, hii nadhiri hii ya aina hii basi wale mabakhili ndio huifanya. Mtu yana ugumu kutoa sadaka lillah, ana lazima yake nadhiri kuwa jambo fulani mgonjwa wangu akipona basi na mimi nitatoa kiasi fulani cha mali yangu kama kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambao hii pia ni makosa. Nadhiri mtu akiweka, mfano mtu aseme mimi nitafunga siku moja lillah, ajiwekee tu nadhiri kuwa nitafunga lillah siku moja, basi hii lazima itekeleze, maanake amejilazimisha mwenyewe ibada ambayo hakulazimisha na sheria, lakini kwa vile ameiweka basi lazima itekeleze. Ama akiweka nadhiri ya kufanya maasi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza kufanya maasi kama yale. Kwa hiyo wala yundhar illa lahu, kwa hiyo haiwekwi nadhiri isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudhbahu illa lahu, na pia mtu achinji kichinjo cha ibada isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yutawakkal illa alayhi, wala tegemee isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yukhafu illa minhu subhanahu, wala yusta'an wala yustaghath illa bihi wahdahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hizo zote ni aina za ibada ambazo Sheikh amezitaja, kwa adhabhu wa nadhur wal khawf wal isti'ana wal istighatha, zote hizi ni aina za ibada ambazo ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo haifai mja kupeleka yote miongoni mwa hizi aina za ibada kwa si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ghairi dhalika min anwa'i ibada, na mengine sio kwa haya katika aina za ibada, karaghba warahba walinaba ila Allah ila Allah subhanahu wa ta'ala walkhushu' lahu, kama kufanya mambo yenye kumpendezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Karaghba, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, warahba, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu arraghba ni almahabba, warahba alkhawf, walinaba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutubia, walkhushu' na kunyenyekea katika ibada. Kwa hizo ni ibada ambazo Sheikh amezirodesha nistahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fasarfu shay'in minha ila ghayri Allahi shirkun munafin litawhid alladhi ursila li ajlihi ar-rusul, asema kupeleka ibada yoyote miongoni mwa hizi ibada alizozitaja kwa sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo hilo ni shirki inayopingana na tauhid, ambao at-tauhid huwa ifradullahi bil ibada, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kwa hiyo ibada yoyote ambayo mje atipeleka kwa sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi atakuwa amefanya shirki, ambao ni kinyume na tauhid waliotumiliza nao mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fajami'u ar-rusul ursilu litahqiqi hadha an-naw' min at-tauhid, mitume wote wametumilizwa kwa ajili ya kuhakiki aina hii ya tauhid, maana at-tauhid al-uluhiyya, al-uluhiyya tauhid al-uluhiyya ndio wametumilizwa kwa ajili ya kuithibitisha na kuifundisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala akataja adilla, qala ta'ala laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, akataja kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema
hakika tumemtumiliza Nuh kwa watu wake. Na Nuh akamwambia watu wake, ya qaumi ibudullah, enyi watu wangu mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, malakum min ilahin ghairuh, hamna mola mwingine mwabudiwe isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi da'watu awwali rasulin ba'da huduthi shirk ila ibadati llahi wahdahu subhanahu. Kwa hiyo hii ndio da'wa, ndio linganizi wa mtume wa kwanza baada ya kutokea jambo la shirk katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Nuh alayhi salam ndio mtume wa kwanza na alitumilizwa baada ya kuwa watu wameanza dhambi ya shirk. Dhambi ya shirk kuonyesha uovu wake na ukubwa wake, Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza Nuh alayhi salam. Ama madhambi mengine kama kuua, haya yalitokea kabla ya kutumiliza Nuh alayhi salam, kama inavyoeleweka na ambao ni maarufu kisa cha watoto wa Adam, yule mmoja aliyemuua mwenzake. Kwa hiyo maasi ya kuuana ama dhambi la kuua lilikuweko kabla ya hapo, na hakutumilizwa mtume kuja kulingania na kuelekeza watu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala sahihi, isipokuwa baada ya kutokea dhambi la shirki. Sababu shirki ndio inamfanya mja anapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuua ni maasi, naam ni maasi makubwa, madhambi makubwa, lakini haifikii dhambi la shirki. Kwa hiyo hili dhambi la shirki lilipotokea watu wa Nuh wakatumiliziwa Nuh alayhi salam kwa ajili ya kuwaregesha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada sahihi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala hudun liqaumihi wa ila adin akhahum huda. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea Hud alayhi salam kuwalingania watu wake, akaeleza wa ila adin akhahum huda, na kuwa tumetumiliza kwa watu wa Ad ndugu yao Hud. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kwa hiyo pia naye akalingania watu wake maneno yale yale. Nuh alayhi salam alisema ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, na Hud alayhi salam pia akasema ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Bali Salih alayhi salam pia akasema ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru, na Shuaib maneno yale yale. Kwa hiyo tunaona kuwa da'wa ya mitume wote ilizunguka katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakiki jambo la tauhid al-uluhiyya. Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akimwelezea kuwa amemwambia watu wake ubudullaha wattaquhu, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni khairi kwenu lau kama nyinyi mngejua. Kwa hiyo akawaelekeza jamaa zake katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na ulinganizi huu na da'wa hii pia Allah subhanahu wa ta'ala akamwelekeza mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال تعالى مخاطبا لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. كوا الله سبحانه وتعالى انا مueleza mtume صلى الله عليه وسلم kwa hatujatumiliza wale walio kabla yao katika mitume isipokuwa tuliwafunulia na kuwapa wahi waambie watu wao kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wa awwalu ma amara bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul mursalin wa khatamun nabiyyin tauhidullah bi ibadatihi wahda. Na jambo la kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam alolingania na kuelekeza watu wake aliotumilizwa kwao Makuraish wakati wa kutumilizwa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la tauhid, la sharika lahu wa ikhlasu ddin lahu wahda, kwamba wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada pasi na kumshirikisha na kitu chochote, na wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala dini yake yeye peke yake, kama qala azza wa jalla, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.
akamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumtumiliza kuwa qum fa andhir, wa maana qawli wa rabbaka fakabbir, qum fa andhir ay andhir an ash-shirk fi ibadati llahi wahda la sharika la, qum fa andhir maana yake amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, simama uwaonye watu kutokana na shirk katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Wa hadha qabla al-indhar an az-zina was-sariqa war-riba, na jambo hili la kutahadharisha na shirki ni kabla madhambi mengine. Maana hili ndio jambo la kwanza ambalo mtu atakana alinganie nalo watu, akataze watu katika madhambi makubwa, kabla ya dhambi la zina na wizi na riba wa dhulmu an-nas wa ghairi dhalika min ad-dhunubi al-kaba'ir. Kwa hiyo na pasi na mengine katika madhambi makubwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ama dhambi la kwanza ambalo mtu atakana awalinganie watu wake na kuwakataza wasije wakalikaribia dhambi kama hilo ni dhambi la shirki katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu watu wakionywa na shirki basi ni sahali kwa wao kuepukana na madhambi mengine kuliko wakiwa wana dhambi kubwa la shirki, kwa sababu dhambi la shirki linaharibu na kubatilisha amali zote za mja. Hata mja akiswali akitoa sadaka, basi sadaka kama ile ama ibada kama ile haina maana yoyote ikiwa ndani yake kuna dhambi la shirki analolifanya mja kama hiyo. Ama mja akiwa hana shirki, hajafanya shirki, maana anampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, basi yuko tahta mashiatillah, siku ya kiyama yuko chini ya mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Insha'a adhabahu wa insha'a ghafara lah, akitaka atamsamehe na akitaka pia atamuadhibu kwa kadri ya madhambi yake aliyoyafanya hapa katika dunia. Wa rabbaka fakabbir ay adhim rabbaka bitawhid, mtukuze mola wako kwa kumpwekesha, wa ikhlasi ibadati lahu wahda, na kumtakasia ibada yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake la sharika la. Wa hadha qabla al-amr bis salati waz zakah was sawm wal hajj wa ghayriha min sha'air al-islam. Kwa hiyo mtu yalinganiwa katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada kuwa na ikhlas kabla kufanya ibada, swala na zaka na sawm na hajj na ibada zingine ambazo zimewekwa kuwa ni sheria katika dini ya Uislamu. Kwa sababu mja akikosa ikhlas katika ibada yoyote anayoifanya, basi ibada kama ile haimfai chochote, bi maana amali kama ile ya taa itakuwa ni yenye kuanguka, sababu ashirk yuhbitu al-amal, shirk inaharibu amali zote, inapondoa na kuangusha amali zote za mja anazozifanya katika taa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kulingania katika ibada na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndio maana ukisoma katika tarehe ama sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona kuwa kipindi alichokuwa Maka, ibada ambayo imefaradishwa ni sala, baada ya miaka takriban 10 kupita kwa kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania katika tauhid. Kwa hiyo miaka 13 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi katika mji wa Maka akilingania dini ya Uislamu, miaka yote alikuwa akilingania katika tauhid. Baada ya miaka 10 alipoenda Isra wal Mi'raj, ndio sasa akawa anafanya ibada ya sala. Kwa hiyo miaka yote hiyo amelingania katika tauhid, na pia alipokuja mji wa Madina pia akawa alingania tauhid. Kwa hiyo ukiangalia jambo la tauhid, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelingania mpaka mwisho wa uhai wake. Ama ibada zingine zimekuja baada ya jambo la tauhid kama saum, al-hajj imekuja baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewamakinisha masahaba zake katika jambo la tauhid, kuwa wamefahamu tauhid kisawa sawa, mpaka wakapigana jihadi kwa ajili ya kutetea kalimatu tauhid, ibada isipelekwe isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipelekwe kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zote ziwe ni stahiki ya Allah na zielekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha jambo hili, ya ayyuhal mudathir kum fa anzir wa rabbaka fakabbir, kuwa simama uwaonye watu kutokana na shirki, na Mola wako umtukuze kwa kumpwekesha katika ibada. Wa hadha an-naw min at-tauhid huwa a'dham usul ad-din wa afradha. Kwa hiyo hii aina ya tauhid ndio kubwa katika misingi ya dini hii ya Uislamu. Fali ajlihi khalaqa Allahu al-khalq, kwa sababu ya huku kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe. Qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia jambo la tauhid anasema wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo malengo ya mja kuletwa katika huli mwangu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kama qala ta'ala afwan wali ajlihi arsala Allahu ar-rusul, na kwa ajili ya tauhid pia Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mitume wake. Wa anzala al-kutub, na pia akateremsha vitabu, at-taura waz-zabur wal-injil wal-qur'an was-suhuf, vyote hivi vimekuja katika kulingania watu katika tauhid. Kama qala ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza katika kila umma mtume ambaye atawaelekeza watu wake katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia ibada na kujiepusha na taghut venye kuabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana Sheikh akitafsiri maana u'budu Allah ay wahidu Allah wa afridu bitta'alluh lahu ta'ala, kuwa mpokesheni Allah subhanahu wa ta'ala katika uungu wake, bi maana mwenye kufanya uungu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, maana ibada zote zipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala zisipeleke kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya u'budu Allah, maana kuwa mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay yuwahhiduni, wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni katika maelezo ambayo Sheikh rahimahullahu ta'ala ameyatoa katika fasli hii ya kuelezea tauhid al-uluhiyya. Kisha akaanza kuzungumzia masala ya ibada. Biidhnillahi ta'ala, katika kutaja aina za ibada tutazungumzia katika darasa litakokuja idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.